Emirino in Zambia. Emirino no. Emirino in Zambia. Comment ça, maman? Pasta, King Pasta, King Madiwana Pasta.
ngule ino nono mukazi wanga ne baby wafe walu butola myeze ebiri myeze ebiri ejawa myeze ebiri ejawa ndakala nkukakase wamanya bolo lubuto luli miaka 10 wana linza ala chimbo wa olavu no lubuto olu chitezo mwana yabera ali mp7 beba musi oyino lubuto lo manya lu miaka 10 from district choko jawani Why you got in on Ziram of your Nabi Bambuza? Mopola Mlimchise. Mufere, call it. Mufere, I'll call out. I'll get a woman. I'll get out. Yatula, Okola. Mamma, call her. Well, the Musumba. Chirala. I'm so much of somebody of the party. Sierra, Now flat screen TVs in a nene kwenda bila sports games and sports seyo munju kati wakuba njwenu ya jule bintu na mbi furumi ya kevu edu nina wako kumuzinda alumu nene kwenye connectinga kabirina yeah echo cho banangu government echo gira kujiyambe na yeji yambe ni ato mto kuobu limba nanzo musadja omutuzo obu bunanyizi wangulira banange chisuse bebe mtegele zono pasta mliwana wange mtegele burungi taina tv taina ya magato mchindaro yonabena taina wai ya mitekeli mustowa embweyo tuatimu ni baba kwanza kikazi kwe toru kuto nita niko kusura ya kubanga nina nifa kutomono kwecha nongo nange nemole kwa kubi Jino jeji muko mizinda alo jeni nao Guno nakuteka musto wa mwenjwe bintu binje Gukonekting ani Uba mweta gula baneku TV Yangwa sweetheart Kati eno Eno njira jira bila kuwa gweru muluja Kukwe nina masanyalaze Kati ulusi nji connecting jeji mizinda
Jesus. Allahumma taqabbal siyamana. Mazima. Uteke golo kipa mgolo nga kipa wali. Uteke otia defender mabeganga. Defender inakuwa kuwingi. Bebe kuru ya gena na jia yo alufa andi omega mwaseno. Alufa. Sikutake devu nji. Oyo mtani ya andi alufa andi omega oyo. Ogamono alufa. Bola. Topu wa fekutuina. Oyo kati wabasa ambira mkuru kuplesi. Alimu express. Nji. Express. Alufa. Bamuleta mwaseno. Nukila bamleta anga kipa nganye. Nigolo kipa. Nge minimu jafeja ukana. Waliyo. Naliyo mwaseno. Bamleta bia mili mweta anunga. Nene yake satu mkumi. Nekulu ya mleta. Mleta ya nakuboda badiri njirantina. Nebafuga. Paka mwaseno. Batu ukamulize. Nalikunge. Nalikipa nga yengolo kipa. Tutu ukampaka za Sekafa. Afrikan Cup. Ogamiji? Asene tu ukamu Afrikan Cup. Alfa wa mua penalty. Government yasaba aseno mu milioni ya 2 munusi 10 aseno nga yeri willing kuleta milioni yango abi echikumi ne
government nere message chikumi. Chogamba aso njia ina siri chikumi. Biari tachidiri na. Echa Uganda. Echa Uganda negera pone kumomo pen. Chibazi. Mutabani waguli vamula ini wali deda njia kukuvesani iko. Oroza nabala tebali. Afunyo mwagu mulingechi watu chente. Mama. Terere. Yenga muli vanji temugwayo. Wanji. Ewa mwete mulia. Kasokenzi jeke yange ye waka. Wetu ketumanyo fika. Nemuloza fetu wali deda. Ye. Wachi situ wala set piece. Emere wede yo. Kuya sama. Emere kwa zensi. Ali inga.
Thank you.